Ninakukaribisha katika tafakari ya Zaburi, na tunaendelea na Zaburi 12. Tukisoma Zaburi 12 mstari wa 6, neno linasema, maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara 7. Sasa hii si kwa baadhi ya maneno ya Biblia, bali maneno yote yaliyoandikwa katika maandiko matakatifu. Ni maneno ambayo ni safi tena mazuri, ni kama fedha iliyojaribiwa katika nchi, iliyoingizwa katika tanuru na kuchomwa ikang'aa vizuri, iliyosafishwa mara 7. Kusoma Mithali 30 mstari wa 6, anasema, usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana mwongo. Kuongeza maneno katika neno la Mungu ni kumwambia Mungu maneno yako yana mapungufu. Hivyo basi, kuna kila kitu. Neno la Mungu ni package iliyojaa kila haja ya kila kitengo ambacho ni hitaji la mwanadamu, lenye uwezo wa kukufanya sawasawa na Korinto na Timotheo wa pili 3 mstari wa 17. Yaani wewe mtu wa Mungu, kupitia neno hili lo kamili utafanywa kuwa kamili, umekamilishwa upate kutenda kila tendo jema. Sio kwamba hakuna chochote kinachotakiwa kuongezwa kwa neno la Mungu, lakini ni kwamba chochote kitakachoongezwa katika neno la Mungu ni uongo. Neno la Mungu halijapungua, limekamilika lote katika vitabu vya Biblia 66. Kwa nini nasema 66? Mbona nasahau kusema wa Makabayo, ile kingine kinaitwa Yoshua bin Sira, Injili ya Barnaba na vingine vingi, Apocalypse na Pseudo na zile na vile vitabu vingine vile vitabu vyote ukivipima vina mapungufu 5 ipo siku nitakufundisha, ambayo havipaswi kuungana na vitabu vingine. Hata katika Biblia wakati Yesu yupo, iliyoandikwa kwa lugha ya Kigiriki pale Alexandria na wasomi 70 wa Kiyahudi, inaitwa Septuagint. Vitabu vile vyote vya Makabayo na Injili za vitabu vile vyote vile vingine vya Apocalypse viliwekwa kando, havikuwahi kusomwa. Yesu alisema toka Musa mpaka manabii, hakuwahi kuvitaja hata kuvitumia. Kwa tunasema hivyo ni vitabu vizuri kwa kujifunzia historia ya katikati ya kitabu cha Malaki mpaka hapo Yesu alipokuja. Hapo ni miaka karibu 400 hapo katika inaitwa intertestamental period. Hapo kuna mambo mengi yatokea. Wale wa Makabayo walipokuja kuvamia hapo, yule kiongozi wa Kigiriki na kaingia pale, wakafukuzwa. Kuna historia hapo, historia tu nzuri, lakini si vitabu vilivyovuviwa kwa sababu havikidhi viwango. Hata Yesu hakuwahi kuvitumia na vilikuwepo, lakini hata kwenye kitabu cha Biblia iliyokuwepo wakati Yesu akiwa hai akafungua magombo ya Isaya, vilikuwa vimewekwa pembeni katika ile Septuagint. Sio somo langu leo. Tuendelee na somo hili kwamba hivi tunavyovisoma 66 hakuna kilichopungua mle ndani yake. Hakuna uongo ndani ya neno la Mungu. Kila kilichoandikwa ni cha kweli, kwa sababu Mungu ni mkweli. Maneno ya Mungu ni maisha ya Mungu. Hakuna mapungufu katika maisha ya Mungu. Zaburi 119 na ule mstari wa 160, neno la Mungu linasema, jumla ya neno lako ni kweli, na kila
hukumu ya haki yako ni ya milele. Jumla ya neno la Mungu ni kweli. Na sisi tunaambiwa katika Mathayo 5:37 anasema, bali maneno yenu yawe ni ndio na sio kuwa yazidio hayo yatoka kwa mwovu. Hata sisi watoto wa Mungu hatuambiwi kwa maneno mengi sana, maana mengi yanajaa uovu. Tule neno la Mungu tunenapo, yani maneno yanayoendana na neno la Mungu, Biblia. Na ndio maana sasa uongee nini? Maana Biblia imesema maneno machache, uongee nini katika sentensi zako? Amesema Petro wa kwanza 4:11, mtu akisema au akiongea na aseme kama mahusia ya Mungu. Kwa hiyo lazima usome Biblia ili hata ukiongea, ukitoa point, ukisema, useme neno yako tu, useme sawasawa na mahusia ya Mungu, neno lake. Na tunajanga kubwa kwamba wengi wamekataa neno. Kwa hiyo wanaongea maneno yao na maneno ya Mungu wanachanganya, double minded, yani wana ndimi mbili. Na watu hawa wanasema ni dhaifu katika kila njia yao. Na kwa sababu watu wanapenda maneno ya watu, waenda kusikiza maneno ya watu, hataki maneno ya Mungu. Akasema katika kitabu cha Isaya 40:28 anasema anasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Yani maneno ya Mungu hayana ukomo. Kwa sababu nimesoma Biblia nzima, nimekariri Biblia, sina haja ka kitabu ka Biblia. Hayana ukomo, vina vyake ni vya ndani sana. Ndio maana ukiamua kuwa msomi na mtu wa neno, utazama katika neno, utazama katika mapana, vina na marefu yake, hutafikia mwisho. Kila siku ni tamu na utatamani uendelee kusoma kila siku, kwa sababu unazama katika ufahamu wa akili ya Mungu. Hekima na maarifa ni mali ya Mungu, nazo zimeficha maana katika neno la Mungu. Ndio maana katika kitabu cha Methali 2 pale 5 kinasema, nikautafuta kama fedha neno la Mungu, nikawa vile mtu anayechimba madini. Unazama na kadri unavyoendelea kupata unazidi kunufaika mpaka maisha yako yote yanakuwa ni neno. Kwa nini nasema neno na nimekuwa nikisisitiza neno kwa muda wote? Kumbukumbu la Torati 8:3, kila neno litokalo kinywani kwa Mungu, mtu ataishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu, na sio maneno yetu, na sio chakula. Hata chakula unachokipata, jitahidi kiwe ni matokeo ya kuliishi neno. Usipate chakula nje ya neno, usivae nje ya neno, usisherekee nje ya neno, usifunge ndoa nje ya neno. Yani kila kitu chako hakikisha kinakuwa ndani ya maelekezo ya neno la Mungu. Maisha yako yatakuwa na maana sana katika dunia hii iliyoharibika. Sikiliza, maneno ya Mungu ni matamu sana. Alafu ni addictive in nature. Kuna kitu wanakiita glorious addiction. Yani unapata urahibu mtakatifu. Yani uwezi ukaishi, uwezi ukamaliza siku bila kufungua. Mwambie Mungu wa mbinguni, weka hii kitu ndani ya moyo wangu, nikalipende neno. Nimekuwa nikilisoma lakini sioni matokeo. Sikiliza, angalia Yeremia aliposoma neno la Mungu. Anatoa ushuhuda katika Yeremia 15:16. Anasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Na Zaburi 103 anasema, mahusia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu. Unasema, Mungu wa mbinguni, nifanye kuwa mtu wa neno, nipe mahusia yako. Mungu akubariki, akufanye kuwa mtu wa neno katika jina la Yesu.